tena Zanzibar ili kwenda Ujerumani kucheza mchezo wa soka. Wanaume walikuwa siku za nyuma wakiongea kuhusu haramu uni. Sasa hivi wao wenyewe wamenyamaza kimya. Hawana maneno. Yaani kama nikijua mpira sasa nawaza pakubwa sana. Nataka niwe mchezaji maarufu na ijulikana. Kama kina Rooney. Kama kina Rooney. Kina Cristiano Ronaldo. Kwa sababu mtoto wako ushamfanyia ushampa uhuru wa kucheza mpira na mtoto mwanamke, sasa hatujui kwa mwisho itakuwa vipi. Anything not wanted here goes a little bit religiously, then it is crushed. Nimeweza kufunga goli langu kwa sababu tayari mpira umeingia maskulini.